Ningependa kujitokeza wazi kinagaubaga kuambia wafuasi wa chama cha Ford Kenya nchi nzima, kutoka Mombasa hadi Malaba, kutoka Lodwa hadi Vanga, kuhakikishia kwamba chama cha Ford Kenya ambacho kwa umri ni chama cha pili kikifuata chama cha KANU, chama cha Ford Kenya ambacho kilikuwa uti wa mapambano ya kutafuta uwanja safi wa kufanya siasa ya vyama vingi vya kisiasa nchini Kenya, chama ambacho kilikuwa cha kwanza kutetea ugatuzi katika nchi ya Kenya, chama ambacho kwetu sisi ni kama urithi wa kisiasa ambao tumeurithi kwa miaka mingi, ambayo viongozi watajika wamekuzwa na kuchipuka katika chama hiki. Chama ambacho kwa sasa kinajivunia wajumbe katika maeneo ya wadi wengi na viti vya ubunge nchini Kenya. Chama ambacho kwa sasa kinawakilishwa na wenu mteule Mheshimiwa Wakoli kama seneta wa kaunti ya Bungoma. Chama ambacho sasa kimetunuku nchi hii spika wa bunge la kitaifa. Hii ni kusema kwamba hatuwezi kurusha, kutupa ama kuharibu urithi wetu kwa sababu ya matumbo yetu. Tumependa kuhakikishia Wakenya kwamba chama cha Ford Kenya kilikuwepo, kipo na kitaendelea kuwepo. Chama cha Ford Kenya ni miongoni mwa waasisi wa muungano wa Kenya Kwanza, na mkataba wa Kenya Kwanza hakuna popote ambako tuliandika na kuandikisha kwamba tutavunja chama cha Ford Kenya. Mkataba wetu ni wazi kwamba tunataka kuinua walio chini, kuwaweka juu, kuhakikisha kwamba haki inamfika mtu yeyote popote alipo nchini Kenya. Mkataba ambao tulisema tutainua wakulima kwa kuwapa pembejeo na mbegu za kufanya ukulima, kuhakikisha kwamba tutatengeneza uwanja uwe wazi kwa wanabiashara wadogo wawe wakubwa, wakubwa wakitaka kuendelea kupanda ama warejee chini ni hali yao. Hivi ni kusema kwamba sisi kama chama cha Ford Kenya tuna nyenzo hadi vitongojini mwa nchi ya Kenya, na haitawezekana hata siku moja kuamka asubuhi na kubwata kwenye vyombo vya habari na kusema tunavunja Ford Kenya. Hiyo ni ndoto kama ndoto ya Bunwasi, na kuambia Wakenya kwamba tutatetea chama chetu, kuthibitisha kwamba demokrasia, usawa, haki na ukweli unaendelea kuwepo. Kuna vigezo vingi ambavyo kwao chama cha Ford Kenya lazima izingatie kuhakikisha kwamba kuna wajibikaji katika vyama vya kisiasa. Katika vitongoji kuna viongozi, katika wadi kuna viongozi, katika maeneo bunge kuna viongozi, katika kaunti kuna viongozi, kuna halmashauri ya chama kule Nairobi, kuna tume tunayoita management committee ya chama kule Nairobi, kuna mkutano wa kitaifa wa NEC kule Nairobi. Haiwezekani asubuhi kuamka tu na kusema tumevunja chama. Nawahakikishia watu wa Bungoma, watu wa Trans Nzoia, watu wa Kakamega, watu wa Vihiga, watu wa Turukana, watu wa Garsen, watu wa Mombasa, watu wa Siaya, watu wa Nyeri, watu wa Murang'a, kwamba chama kipo imara, tuko ndani ya muungano wa Kenya Kwanza kuwatumikia Wakenya na kuhakikisha kwamba maendeleo inawafikia pasipo kudhulumiwa makutisho na mtu yoyote, na kwamba tutaendelea na safari hii jinsi tulipokezwa chama hiki na mahayati mababe wa kisiasa waliokuweko, na sisi tutafanya kazi na kiwango kingine cha viongozi watakaokuja, tutawatunuku chama hiki vile vile kiendelee kuwatumikia Wakenya. Sasa yale mnayosikia tu ni hadithi na siasa ya kawaida, lakini chama kitadumu, chama kitaendelea kuwepo, na mimi kama seneta wa kaunti ya Bungoma, huo ndio mwito wangu